Wamebainisha hayo wakati wakishiriki zoezi la kufanya usafi katika soko la Green lililopo katika mji wa Mikumi, na kutaja ubovu wa miundombinu ya soko imesababisha watalii wengi kutofika kwenye soko hilo, hali inayowapunguzia kipato. Hifadhi inatusaidia saa tunatoa wageni mbalimbali, wanakuja kula vyakula saa, ila changamoto ambayo tunayo kwenye masoko yetu, masoko machafu. Tunaomba serikali tusaidie kutusaidia soko liwe safi, hata wageni wanapokuja nasema mazingira yetu yanakuwa safi na salama. Soko hili la muda mrefu halina maboresho, tulikuwa tunaomba kama upo uwezekano hifadhi watusaidie nao kutuwekea mazingira ya soko ingalau lisiwe zuri, ila tuliwe kidogo la kisasa. Kwa upande wake, kamishna msaidizi mwandamizi wa hifadhi kanda ya Mashariki John Nyamhanga ameutaka uongozi wa eneo hilo kujenga vibanda vyenye ubora ili kuwavutia watalii wengi zaidi. Katibu tarafa, wekeza eneo hili, watu wajenge vibanda vizuri ili mgeni anapokuja anatembea kwenye eneo la soko ambalo ni zuri. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo naamini kabisa kwamba tukiweka mazingira yetu vizuri, wageni watapenda kuja Mikumi. Hifadhi bila wananchi wanaopakana na sisi, hifadhi yetu haiwezi kuwa salama, haiwezi kuwa endelevu. Hivyo tunafanya shughuli hizi katika kuonyesha umoja wetu na jamii ya Mikumi na sehemu zingine ambazo zinapakana na jamii ya Mikumi na National Park ya Mikumi, ili basi tukae kitu kimoja katika kulinda hizi maliasili ambazo kwa kweli Mwenyezi Mungu ametubariki. Shughuli za kiuhifadhi, magari, silaha za kwa ajili ya ulinzi, vyote vimeboreshwa, na yote ni kushukuru kwa kweli serikali yetu inatuona kwa jicho la ukaribu sana. Yaani inatulea vizuri. Na tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa jinsi inavyojitoa katika kuweka mazingira yetu ya hifadhi zetu zote na especially Mikumi. Ni miaka 60 tangu kuanzishwa kwa hifadhi ya taifa ya Mikumi, ambapo zoezi la usafi limefanyika katika soko la Green lililopo katika mji wa Mikumi, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho hayo. Miriam Mika, Crown Media. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.